Yeah, bro. Hey, kumta kumbe. Hey, kumta. Tell me, why did you fungo a nyumba na mau kuazi? Hey. Yaje yaje. Kofiti. Zaketi tu hapa. Ah, mechoka bwana. Hey, ulikuwa wapi? Nilikuwa tayari kiasi. Hey, siku mingi. Ya mzee. Na nini ibali uwezi ingia siku hizi? Ah, ni mashughuli bro kidogo kidogo. Hey, shughuli. Kwa nini ulipata kazi wapi siku hizi? Ah, nafanya kazi fulani pale tao. Yakuuza machuma. Wa? Ujasikia? Usikia? Mask ni ya nini? Ah, lazima nivae mask, bro. Bro, ujasikiza news? You know what, nimesikiza sisi nikatai. Eh. But siko sure na kama ni... Ata for sure, lasi nisikiza nile tu kusikia kwa watu. Ata kuna kitu kama hiyo, but misi ya nini. Sikuiza kuna mask. Hakuna mask? Hakuna mask. So kama hakuna mask, my question is, where did corona go? Iza utauliza botai. You know, bro, mtu mwana nishtua nikuwa, this thing has been there for almost a year plus, and many people have been losing jobs. So, how comes that all of a sudden, hakuna corona? No mask. How is it now? No mask. Mi nuna kama hiki kiyote likuwa ni hype. I'm seeing it like ilikuwa hype too. Kututu mi hype meko hapo too. Because people have been suffering maze. Jobs zimekuwa ni kuisha, watu wapati kazi. Alafu all of a sudden, ati, no COVID. Ay, no COVID. Sasa lazima tujuu kweli. Ama dewa, wamejificha for 1.5 years. Lazima tuone vizuri sasa. You're seeing it like a funny thing, but it's really funny. Because, mimi nime, hapa kwa hivyo ni kuna box karibu tatu. Nimeza mask. So, hizo boxes zote nitapeleka wapi sasa? Hizo itabidi utumie kazi zingine kutoka kesho. Kama mimi ndiye evidence hapa. Crazy.